Ben, eh? Nani yule anachiu kwa field? Wewe mwenye anatafuna tafuna wewe ni coach. Ni coach. Eh. Okay. Ah. Babe, ono leo kuna gloves na wengine hawana. Alafu yeye anashika ball na mkono au wengine wanacheza na mguu. Yeye ni special aje? Pa wewe ni goalkeeper huyo. Ona, ono leo mwenye kuna nini ka flag? Yeye ndo anashtuanga sana national anthem. Ono linesman. Ah. Linesman, sasa yeye ni nini hadi? Mtu wa huyu kukibia huko round. Sasa, between goalkeeper na coach, nani referee? Yeah!